tena moja kwa moja wana Asian Grupa wanakuretia. Nikimwa basi ni stara moja tena maradadi zaidi. Haraka tarakibishi, tunaanza picha retu maradadi data. Kumbe hapa basi kuna mwizi amefanya wizi tayari. Ndio huyo. Kumbe baada tu kusababisha wizi akahepa. Ndio huyo. Ni kazi yake basi usiku. Usiku anafanya kazi ya wizi. Mchana analala. Alright. Amefanya wizi tayari. Akaona hajatosheka. Akaamua kwenda kufanya wizi pahali pengine. Ndio huyo shasha. Wa, kuna mwizi. Faster faster. Ndio huyo. Wai wai huyo ameiba pesa na simu. Usiku huo huo picha rakiwa ni winners and sinners. Taitora horror cinema winners and sinners a Raymond Cho a production. Yote basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Ni kwenye ruti hapa basi bila shaka para za ma introduction. Na nyakati ni za usiku usiku. Kumbe ndiyo huyu hapa basi mwizi Kagwaru. Ndiyo huyo. Jina lake original hapa basi Samo Hong. Akaona basi hajatosheka kunini fanya robari. Akatazama hapa akaona basi watu wamezima mataa. Kwa hivyo akajua basi watu wamelala. Na kwa hivyo hapa basi sasa ni kupora. Cheki maneno. Akavua lile vazi lake akaliweka stand kamba hiyo na kisha timaye akavaria mask. Mimi ni jambazi. Hii ni system ya majambaza. Faster faster hamsa kibira kenya atakuro panonani mbio cheki maneno. Samo Hong. Hapa basi kuna giza kabisa. Kumbe aliona giza akadhani watu wamelala. Na ilihari hapa basi watu hawajalala, wamezima mataa juu kuna birthday party. Kuna sherehe hapa basi kusherehekea siku ya mwenye hii boma wakati aliweza kuzaliwa. Yani kuna birthday party. Kwa hivyo wakati walingia hivi taika washo. Happy birthday to you. Na bibi yake bwana aguli amevalia mask akamkisa lakini kidogo akasikia ulimi imenona naye samua kukisiwa akaona ah ni kulia mudu haya kaguzwa hata na makari kasiki ayo makaga limekuwa mnono bwana agu kucheki sio bwana aka ni mwizi ni mwizi sadala mwizi asante sana kwa kisi sasa aliamua kuhepa na hata na kisi yule mama basi ni anamkisi tena. Wanapulisi wakapigwa hapa basi wanapulisi wakapigwa hapa basi bila shaka pale. Ala wawezi kukuingilia. Naye Samo Hong weka tiaga kama ilivyo kawaida. Kumbe ni kawaida yake basi bila shaka pale akimaliza wizi. Anaweka basi bila shaka pale kamba star kama hiyo ina hook na kisha anateremka. Sasa kumbe wanapulisi waliitwa wakakuja wakaona kamba kwa hivyo walika hapa basi wakafungua milango. Kwa hivyo Samo Hong akakuja kwa ameingia kwa gari la wanapulisi namna gani kwa dinga la wanapulisi. Oh, serikali inafanya kazi. Samo Hong ndiye director wa cinema. Sasa Samo Hong aliweza kukamatwa na akawekwa ndani. Mwanzo kwanza ndiye amejiingiza kwa dinga la wanapolisi. Okay, wanapolisi wakaenda wakisema ati serikali iko na mkono mrefu. Tuchomoke rais basi tukuja kumpata jamaa mwingine kwa jina la Four Eyes. I'm here to bring happiness to all. Four Eyes ni mwanasiasa. Anasema hichi chama ambacho kinatawala hakidheti sheria mzuri. Lazima tuame kwa hii chama na tuende kwa chama ingine. Lazima serikali iweze kuruhusu kitu kama vile prostitution should be regularized. That's right. Legalize prostitution. To regularize the prostitution. Lazima ukahaba uweze kukubaliwa. Lazima watu waruhusiwe kukunywa pombe saa yote. Prostitution imekubaliwa basi. Irogo na Joroge walikuja. Mimi niko na twedi. Prostitution imekubaliwa twede. Wakaenda jo umesikia ati prostitution itakubaliwa. Sasa serikali kuja kumuonga kamwambia manzi, wacha kuharibu akili za watu. Akasema hapana, mimi sitahongwa. But I, we had enough. Tomorrow we'll all march up to City Hall and let them hear our views. Yeah, kesho tunaenda kwa City Council. Kesho tunaenda kuanzisha mgomo wa watu wapewe ruhusa kunywa pombe wakati wowote. Sasa serikali iliamua kukomboa Mahenja. Watu wakunywa pombe saa zozote. Hata kama ni asubuhi. Watu wakunywa pombe. Hii mambo ya kuambua ati pombe inafungwa siwendi unakunywa na unakunywa pesa yako. Kwa nini? Sasa huyu aliamua kuja haribu. Tuko na huyu, tuko na huyu. Mimi ndiye mtao. Watu wakunywa pombe saa zozote. Wewe unasema nini? Akajifanya tu wanaongea na yeye, unaona?
na nikulipo amelipwa na serikali ili akuja basi kuharibu uhusiano huu wa huyu mtu na watu. Huyu jamaa anasema kwa sababu yeye anajitolea kutetea watu, kwa hivyo yeye ni kama Yesu. Okay, nitawaambia. Kwa hivyo yeye anasikia anataka kupigwa, kwa hivyo watu wampige. Du, huyu ni kama Yesu, kuja tumpige. Tupigeni yeye ni kama Yesu. Sasa akapigwa na watu. Naona sasa huyu ndiye ameharibu. Hajasema kitu kama hiyo. Sasa alikamatwa na polisi na akawekwa ndani kwa makosa ya incitement. Wewe unacheza na serikali eh? Serikali nasema watu wakunywe pombe jioni, na wewe unasema watu wakunywe pombe mpaka asubuhi kwa maamayo. Utakuja kujua serikali ngusema kitu gani. Hebu tuchomoke ara hizo. Sasa tukuje kumpata Richard Nge. Richard Nge ndiye huyu. Unaona basi ako na tuktuk. Kumbe naye Richard Nge hapa basi ni mwizi. Cheki. Anajifanya kati kazi yake ni kuosha magari. Unaona? Ah, watu wangare, gari zingare. Kazi ni kazi, janta ni janta. Lakini haba sinachomwa ma windscreen. Cheki. Anachomwa ma windscreen. Stare kama hiyo. Unaona? Hiyo ndio kazi yake. Kuchomwa ma windscreen. Sasa wewe ukikuja haya, Kandera ndio alidhani basi ati ni mtu wa kuosha gari. Richard Nge. Hey miss. Hata hiyo yangu ingare, chukua hiyo tafadhali ingare. Ingare. Okay, ukipata na windscreen utaniuliza. Windscreen anangua chap chap. Unaona? Ni mwizi. Huyu hapa basi bila shaka para Richard Nge. Windscreen anangua stari kama hiyo. First time anafunga milango. Chap chap. Kumbe naye sasa OCS. OCS ndiye huyu. Funguo nimeweka wapi? Ameangusha. Hajui pale mapo ameangusha. Ameweka funguo zake. Na kumbe amezishika kwa mkono. Kwenda kutafuta akaangusha. Zikaanguka. Sasa inabidi tafuta waya ili azichomoe mwanzo pale mapo zimeanguka. Hapa basi kuna shimo. Haya, kama kutafuta waya. Kumbe naye Richard Nge. Unaona huyu sasa ni police inspector. Ni OCS. Naye Richard Nge anaendelea na shughuli zake za kuiba hapa basi gurudumu za gari. Na vio. Haya. Sasa wakati mapo hapa basi yeye anajaribu kuchomoa funguo zake, naye Richard Nge aliona hizi miguu basi ni za sport, ni mpya, akaamua kuziiba. Cheki. Richard Nge aliamua kuziiba hapa basi bila shaka pale zile gurudumu za lile dinga. Na hii gari inakaa vizuri. Gurudumu ni mpya. Na ni gari ya OCS. Na OCS yako hapa nyuma ya lile gari. Kando ya lile gari yani. Sasa Richard Nge ili miguu chomoke poa, anakuja naweka baruni, kisha anaweka nini? Kwa hospital na anapiga race. Sasa dinga linainuliwa juu stare kama hiyo. Inakuwa ni rahisi kwake. Sasa inspector ndiye alishindwa. Kwani gari yangu inataka kufanya soma sort. Haya. Kumbe ni Richard Nge. Kwanza kuna spana nyingine deadly. Mguu anachomoa mbio. Sasa OCS alienda kamngojea Richard Nge kwa dinga lake. Mwanzo ni OCS. Tang tarara hii sasa ni 5000. You are under arrest. Kwenda kuwepa alisturua na bunduki. Stop it ora shuru. Wewe hapana uwa. Mimi ni mwizi, najua mimi ni mwizi. Kama nikuniwa uache uniweke ndani mara moja. Richard Nge. Pigwa fingu hapa basi wekwa pingu na akawekwa ndani kwa makosa ya wizi. Richard Nge. Na ubeba hiyo ni exhibit. Hiyo ni exhibit. Sasa Richard Nge alibeba vitu zake. Richard Nge. Tuchomoke ya raiso tukuja kumpata sasa bila shaka pana Rikichana. Rikichana anakuja basi kwa duka. Ni mwizi pia, ni mwizi. Just a minute. Anachukua saa ya gold, kisha sasa anachora vya nyambavi ataenda nayo. Akacheki, akaona kiegei, ndiyo huyo kiegei. Huyo ni kiegei ye. Sawa sawa. Do you like it? Na akona saa ya dhahabu na bunduki bandia. Not too bad. Akaona kiegei ndiyo huyo. Haya, kiegei! Uliacha kuua watu. Mimi sitagwi kiegei. Niliwacha ukiua watu kiegei. Na naongea na nguvu ili watu wasikie. Kiegei umeua watu wengi sana. Akampatia kabunduki ka rich now. Na akashoot. Nani? Sasa akajifanya ati kiegei amemuua. Kiegei unaweza nipiga risasi? Yaani kiegei hujaacha kuua watu. Oye kiegei umeniua. Umeniua kabisa, nimekufa oye kiegei. Kiegei umeniua. Sasa watu wakadhani ati kiegei kweli amemuua. Sasa oye kiegei ameniua. Ati umeuawa. Umeuawa na unakimbia. Sasa Rikichana rihep. Na watu wanastuka. Hadi huyo kiegei na bunduki. Mimi sio muuaji, sijabua. Unaona? Hiyo ni plan yake basi Rikichana. Hiyo ni kawaida. Kumbe leo hii majambazi walikuja kuiba kwa duka, duka ya masaa. Na Rikichana kama ilivyo kawaida, hivyo ndivyo amezoea. Unaona? Anakuja anachukua saa, alafu anajifanya atumemuua. Akaona pale kuna watu. Lakini sasa wale watu ni wezi. Na yeye ni conman. Ndipo kacheki beshte. Kihoto. Ai, uliwacha kuua watu kihoto. Akampatia kama kawaida, akajipiga risasi. Na sasa walikuwa wezi.
Ah, we Kihoto, umeanza kuua watu, tulisema tuibe bila kuua watu. Kihoto amenipiga risasi. Sasa hawa ni wezi. Kuona ni wezi, akashtuka akalala cheki. Olala yai. Hawa sasa ni wezi wa kabisa. Waliingia, wakachukua basi bila shaka pale madhahabu na kadhalika. Na saa yake, we, hawezi taka mchezo ya hii sibiwe. Mwanzo yeye pia ni mwizi akaka kwa mfuko na akagona. Wezi wakapora, faster, wakapora na wakahepa. Cheki maneno, wezi walihepa stara kama yon sabra shakapa na wakahepa. Oh, ndia huyu mwenye alipigwa risasi na alikuwa anawajua. Wachani na mimi nitaenda nyumbani. Ayayayay, watu wamenipiga risasi. Oi, kuja tuende hospitali. Right on time, polisi wakaingia. Nerua ya sasa amejipiga risasi bandia. Iko kitu gani hapa? Mawezi wameua watu eh? Serikali imepiga hapa. Serikali iko hapa na itaweka kila mtu ndani. Okay, tupeleke hii hospitalini. Tupeleke mimi nimepona. Kuja hapa. Oh, inaonekana hii ni risasi bandia eh. Acha tuweke ndani kwa kujifanya amekuba na hajakuba. Sasa na Eric Chan akakamatwa na akawekwa ndani. Kumbe wakati Eric Chan anawekwa ndani walipatana na Douglas. Wewe ulifanya nini? Robbery. Nimefanya wizi. Okay, na mimi nimerepu punda. Ndio unaona nawekwa ndani ala. Nunona Douglas, hatujaona makosa ambayo amefanya. Gandani wewe gumani na unatembea namna gani? Gandani ama ni toa game mgundi yako na bunduki unatembea namna gani? Wale wako ndani. Tutumokea rais. Tukuje kumpata basi bila shaka pale Jackie Chan. Jackie Chan kwa raza nyuizi na anafanya uchunguzi basi bila shaka pale kuhusu fake money. Kumekuwa na utumizi wa pesa bandia ara zenye hizi. Na sasa Jackie Chan ako in charge na anafanya uchunguzi kuhusu sabra shaka pale pesa bandia. Amechunguza kwa muda wa miaka mingi zaidi. Na hajaipata basi bila shaka pale waraguzi wakubwa. Sasa amepata suspect moja anamgonia. Mwanzo utumizi wa pesa bandia umesumbua sana serikali ya China. Wewe utasema ulitoa pesa wapi? Sasa huyu jamaa amekuwa akichunguzwa. Mwanzo amepatikana hasa hapa basi na pesa bandia. Na hapa ni kwa na HKPD. Lakini kidogo hivi hapa basi mdozi wa Jackie Chan alimuita. Yule OCS alimuita Jackie Chan. Wewe huyu jamani Interpol police. Huyu jamaa sio ati nini? Yule sasa alikuwa amekamatwa kwa makosa ya pesa bandia. Interpol police na nadanganya. Sasa juu jamaa amesikia mambo yake imejulikana aligonga Jackie Chan. Nirua wana Interpol police ni wa deadly kuliko wana HKPD. Mkubwa, kwa nini special forces? Nimepigwa venye ujaiona. Kabu huyo ni mwana Interpol, hawa ni wa deadly. Na hizo pesa fake kwa nazo alikuwa anafanya uchunguzi. Kwa hivyo wewe umeshika mtu ambaye sio yeye, umeshika polisi baada ya kushika gaidi. Sasa ningejua namna gani? Huyo ni Interpol, ako undercover. Na sasa kunaendelea namna gani? Kutatumwa undercover mwingine. Ufikirie sana. Sisi ni Interpol. Ulikuwa unapiga nani? Alright. Ikasemekana juu huyu sasa mwana Interpol amebro cover yake. Kutatumwa undercover mwingine. Kumbe Douglas ndiye huyo. Four Eyes. Arikadhalika basi bila shaka pare na Sammo Hung, Ricky Chan na Richard Nge waliamua hapa basi bila shaka pare kwa nini? Mabeshte. Roa Four Eyes aliwekwa ndani kwa makosa basi incitement. Sammo Hung naye basi bila shaka pale kwa haraza nyezi kwa makosa hapa basi ya wizi na kadhalika. Wote walikaa ndani. Lakini kumbe wakati mmoja basi bila shaka pare ilifika wakati ambapo rais aliweza kuagiza basi watu wenye makosa ndogondogo waweze kuachiliwa. Ni baada ya miaka kadha wa kadha. Waliweza kuachiliwa mara moja. Waliachiliwa yani pamoja. Douglas, Richard Nge, Four Eyes. Ni nini? Hewa ya nje ni tamu. Acha ujinga. Right on time. Na Eric Chan ndio huyo anamwambia Sammo Hung aende. Wewe umevaa vibaya sana. Enda huko. Ni nini? Twendeni huyo mtu amevaa vibaya sana. Twendeni. Cheki vile Sammo Hung amevaa. Anakaa kama mauti. Hey, twendeni kama hivyo ndivyo anavaa. Twendeni. Lakini Sammo Hung akamwambia, "Tuliagana tutakuwa mandugu. Tukua gerezani. Kwa nini mnaniacha?" Okay, usirudi kuvaa namna hii. Unakaa kama mauti. Unakaa kama mafuta. Haya, aiso. Wakati huo huo, kumbe kuna jangili frani hapa basi bila shaka pana kuja kutumoro wa gerezani. Anakuja kuchukuru hapa basi na kikosi chake cha magaidi. Cheki maneno. We, sasa walistuka. Wewe, madinga zinaingia stare kama hiyo. Cheki maneno. Mafelari na mamosi ndizo zimekuja kumchukua yule gaidi. Tazama. Mafelari na mamosi. Kwani ni Afro amekuja hapa? Wanashtuka. Kwani Afro amekuja huku? Cheki. Akafunguliwa. Wameshtuka, nini kinaendelea? Kumbe ni mdozi wa magaidi manzana kwa carpet ya red na ya white. Nyekundu na nyeupe. Ili aweze kupita haraza nyewe hizi. Mdozi wa magaidi. Na kisha hatimaye hapa basi amekuja kuchukua mpaka na bintiye. Washalala.
Dozi wa magaidi mwenyewe ndio huyo. Mr. Chana wa Shalala amekuja rasmi kabisa kuchukuliwa. Hata binti hapa basi bila shaka para ni mwenyewe ndio huyo. Ameweza hasa bila shaka para kuja kumchukua. Na unasikia huyu ni mdozi wa magaidi. Hata dini iko. Uliwacha kupeana ovyo ovyo. Siku hizi napeanga mtu mmoja. Okay, hiyo ni tabia mbaya kupeana. Huyu demu ni wale mademo anakuwa na damu mbaya. Anapenda sana kuhudhu ururu. Ni wale unasikia wako na Z positive. Z positive. Wenye wewe uko na blood kama vile B, B, rhesus, yeye yako na Z positive. Huyu demu kwa ukisikia mtu akona Z positive ni wale watu wanapenda kuhudhu ururu sana. Wanapenda kusikizwa mzuri. Na kisha msafara basi wa yule hapa basi gaidi ukachomoka. Mr. Chan alichomoka stara kama hiyo. Hi, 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 hi. Why? Msijali, hata mimi nitakuja kuchukuliwa siku moja namna hiyo. Sure. Msijali. Kuchukuliwa na nani? So guo. Sasa hapa hakuna basi naweza simama. Jua najua hawa wote ni magaidi na unajua leo ni siku ya magaidi kuachiliwa. Sasa tuenda nyumbani na nini? Wacha nyumbani. Tunaenda nyumbani gani? Nitaringia kajua atachora plan aweke pumzi. Akiona Nissan apige ili huyu adhani ni mguu imepasuka. Kwa hivyo jamaa kadhani ni mguu alafu wakalia shh. Flat tire. Haya hiyo ni pumzi inatoka. Sasa huyu adhani hapa si ni pumzi inatoka kwa hivyo akasimama. Hey. Kusimama wewe usijali hakuna flat tire uko na hakuna mguu imepasuka ni customer umepata. Customer. Nero hakuna Nissan ama basi ilikuwa inataka kusimama hapa juu wanajua hapa ni gerezani na wanajua watu wenye wanachomoka gerezani ni watu wa deadly. Kwa hivyo ndio sababu zingine zote zilikuwa zinakuja kupita. Sasa walichona plan basi wakatamburuka. Leo ni siku ya magaidi kuachiliwa. President hakufanya poa. Wanawezaje waachilie magaidi wote kutoka gerezani? Huyu jamaa anatuambia aje? Rakechana rachanye basi walikuja wakasimama stara kama hivi. Kumbe kusimama hapa alipatana na mwenzake ndio huyu Kanyara. Wae, unasikia leo ndio magaidi wanawachiliwa? Hai, manze leo ndio wanawachiliwa, manze hapa kubeba ni noma. Ukijaribu ubebe hapa. Nini? See those guys? Mimi nimebeba watu hapo. They're prisoners, those good. Ma prisoner watu nimebeba. Akaambu ukibeba ma prisoners zata walipagi. Sasa kina Rikichani wakasikia, oh ujamaa na wagopa. Unajua hapa atubebagi. We, ibasi atuwezi lipa. Sasa, ae manze unajua tumekaa sana gerezani bila kuvuta fegi. Akachukua fegi ya driver na akavuta. Ukona kiberiti na hajaomba. Wewe, unajua mimi wakati ya mwisho kubebwa na matatu, huyo jamari nitisha pesa. Lakini venye aliona. Unasema nini? Mtu ajaribu atani anitisha pesa ya matatu na mnamgonga ngumi mbili. Unasema wewe. Mimi kuna mwingine alinitisha. Nilikata tu masikio yote mbili nikampatia. Masikio yake nikampatia. Kai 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 kai. Unasema wewe. Hiyo jamaa mwingine hapa atanitisha pesa ya kulipa gari. Ulimfanyia nini? Ai, sinikata kichwa chake nikaiweka kwa hasa yake. Gai, kichwa. Okay. Unasema wewe. Mimi mtu akinitisha nikukata makaa gari na nimweke kwa mdomo. Ai, mimi silipagi. Ai. Wewe, kiberiti hautanipatia? Hapana, vuta sigara zote, vuta sigara zote nimekupatia. Let's not talk boss, man. I'm fed up. Kali, reach your place by fast. Wewe, wakati mtu alikutisha pesa za kulipa gari ulifanya nini? Unasikia wewe ni mnoma. Unasikia wewe mimi nilikata ya makaga. Wewe hebu piga kona hapo. Piga hiyo kona nyingine. Kamata hiyo kona nyingine. Alafu simame hapo mara moja pap. Sawa stop. Simama. Sasa Rikichana akajifanya taka kulipa. Kuna mtu nilipa alafu nikamuitisha zote. Usilipe, usilipe, usilipe. Hakuna haja ulipe alafu itisha pesa zenye niko nazo zote. Asanteni sana kwa ma customer. Asanteni sana. Sasa jamaa hakulipwa juu walimshtua. Unaona? Walimshtua. Alright. Sawa sawa bishi. Sasa hatimaye hapa basi walikuja kwake huyu Forrest. Forrest hawana pahali ya kwenda. Hawana pahali ya kwenda. Forrest akamwambia wakuje basi kwa sister yake. Make yourself at home, beer's in the fridge. Jisikieni mkuwa nyumbani. Sister. Sister. Hey, what do you think your sister looks like? Yeah. Unadhani sister yake anakaa namna gani? Hey. Wakapewa kamnyeso. Lakini waliamua kumuuliza huyu Forrest, wakamuuliza je, huyo demo nyako huku, kwari ni sistako? Curly, come here, come on. What's the matter? Want to ask you something. Now tell me the truth. Promise me. What's up? She your real sister? Sure. Ah,
Sasa tumeangukia. Kama ni sister yako si tumeangukia. Kwa nini mnauliza? Ah, kuna hakuna, lazima ni mrembo sana. Haya. Kage, wasemu niache huyo demu. Mnajua tumekaa jera sana na bila demu. Hey. Wewe unaenda wapi kuchukua demu? Ah, mimi naenda kwa choo, siendi kuchukua. Usicheze na huyo demu. Tanta, aliamua kumchezea sister yake. Ah, kuna sister yake amevalia mask. Hey. Nini? Hey, sura ya sister yangu inakaa mbaya, sura ya sister yangu inakaa mbaya. Ah. Kuna haja ya kushughulika na huyo demu. Kama huyo demu akona sura mbaya, iko haja gani ya kushughulika na yeye? Kuna haja si tukae chini, hiyo demu akona sura mbaya baka inastua. Sasa alikuja kuambia sister yake basi atarisha msosi, alete nani? Alete mabishti. Na sasa wanaogopa juu wamepata habari ati sura sister yake inakaa mbaya, lakini manzi ni kujirembesha, alikuwa anajirembesha. Watu wakaenda hapo kwa dining table. Ololo yeye. Okay. Yaani sister yake ana sura mbaya baka inastua. Ai. Lakini wacha demu achomoke kwa jina sheri. Sasa mambo. Eh? Ni aje? Hey, sit down. Wewe kaa chini. Acha tabia mbovu. Kai ga. Hiyo ni saidi. Wewe mnaangalia kitu gani? Wakamwambia si ni sister yako. Answer one more question. What did dad do? Eh? Uko ubaya gani kuangalia? Oh. Na si ni sister yako. Sasa kuona samongo juu ni mnono anasema ati ndio mafuta walikuja wote. Akaambua hii sio mafuta na sio muizi, huu ni rafiki yetu, huu ni rafiki yetu. Unaona wanaguzaguza demu. Pole sana kwa kukugonga, sikujua wewe ni mwenzetu. Usijali, huyu hata asikiage uchungu. Amepigwa sana, huu ni muizi. Kai, pole. Pole. It's just my luck. Sikio uchungu. Usijidi ukimwambia pole, huu ni muizi ameshapigwa vita mingi. Haya, wakati wa mchere watu walikuja mbio venye mezoea kupanga raini jera, ndio wanapanga raini. Wewe mnapanga raini namna gani? Pangeni raini kulingana na urefu. Haya, yule mwenye ni mfupi kabisa akuje mbele, mwenye mrefu kabisa akae nyuma. Sasa Rikichan ndiye mrefu kabisa. All right. Sasa Rikichan yeye wakati anaekewa kamchere anaangalia tu Saidongi. Oi Mungu, sifanya miujiza tu nipewe ruhusa ya kuguzisha. Hata kama sitapewa kabisa, niguzisha tu. Haya, cheki maneno. Chukua, toka. Kila mtu anawekwa samuhongu ndiyo uyu. Samuhongu akawekwa mingi. Aha. Maridadi, urutikano basi na Rikichan ndiyo uyo. Asanta sana Rikichan, maridadi. Mintakura nikuwa hapa nyuma tu nionage tu Saidongi hoi. Kweli Mungu ni wa miujiza. Aliumba viumbe mingi. Kuja ukae, keti chini. Asante. Keti chini. Okay. Ni nini unakula chakula yangu? Si kula yako kwanza. Richanga anapenda kukula. Samanza kahurumia Samuhonga akamwambia Richanga nadhani anapewa. Sio wewe, ni Samuhonga. Okay, acha nichukulie. Haya. Wewe. Mbona unakula kama unahama? Chukua hii. Sio yeye aliwekewa kwa Rikichan. Kukula ni kukula. Lichaninga anapendaga kukula. Vyenye ujamaa yona. Hebu tuchapokea rais basi kuja kuingia kwake Asabra Chakapare, mduzi wa magaidi Mr. Chan. Wewe. Kumbe Mr. Chan anafanyanga biashara kutengeneza pesa bandia. Na hii ndio kitu ambacho imesumbua hapa, hii ndio kitu ambacho imesumbua serikali sana kwa muda wa miaka mingi. Na sasa this time ameweza kutengeneza money prints. Yani vifaa za kutengeneza pesa bandia. Mr. Chan ameweza kutengeneza vifaa za kutengeneza pesa bandia. Sasa alikuja kuulizwa hapa sina masenari wake. Master, can you tell which is the real? Mdozi, ni gani fake hapa? Ama ni gani original? The middle one. Ya katikati. Long, umekosea. The one on top. Ya juu. They're all counterfeit. Akaambua zote ni fake. Kuja hapa. Unaniuliza maswali badala niambie venye ambavyo unaniambia. Mimi ni mtu wa kuulizwa maswali na mtu kama wewe, eh? Kwa nini unaniuliza maswali? Usiwahi uliza mduzi maswali tena. Unawezaje uliza mduzi maswali yupo rale gome yako? Unauliza mduzi maswali? Done a good job. I'll remember it. Yeye umefanya kazi. Okay, sitauliza maswali tena. Oi mulene kon. Alright, hebu tuchomokea raizo basi tukuja kuwapata akina Samoho. Mwanzo wale makuja basi bila chakapara kutembea. Guys, sina nguo ingine ni hizi tu, bwana mnanitorokea. Unakaa kama mafuta. You are like mawutete. Unakaa kama mawutete. Umenona unakaa kama mafuta. Kuna haja, kuja tu wewe ni best yetu. Never mind what they say. Have confidence in yourself. Usijali, wewe ni mwenzetu, tutakaa pamoja. Lakini kunaona
upunguze kunona. Ah, twendeni wachaneni na yeye. Wacha kuguza dem. Ah, wachaneni na sister angu. Kila mtu ataka kumguza. The show is up. Eh, unaonaje? Ah, watu naguza guzo dem ni kama ma sex mania. Hujakosea. Ah, watu ni ma sex mania. That's right. Wewe, unusituita ma sex mania. Oh, twende. Sasa unaye anashika sister yake, ungedhani dem yake. Ai, huyu jamaa ana tu enjoy. Anashika huyu sister yake ni kama ni dem yake. Yes, your head. Aya, kumbe alikuja akakaa hapa. Na Dr. Jory ndiye huyo. Mimi naitwa Dr. Jory. Nimepatia watu dawa ya kutibu top tubo. Na huyu jamaa akaanza kuguzaguza tunyonyotwa dem. Cheki, cheki. Cheki. Ndiye huyo Munio. Anaguzaguza manzi. Wewe Munio, manzi akaondoka. Sasa Munio akadhani ati bado ni debu wako hapo. Unaona? Akaendelea kuguza hapa basi four eyes. Anadhani ni nani? Munio anadhani hapa basi ati four eyes ni yule dem. Wewe Munio ako na tabia mbaya. Lazima agongwe aondoke hapa. Okay, nani atamgonga? Niwe Samhong. Haya, sawa sawa. Wakaonga Munio jo ameguza dem. Munio aliwekelewa ngoto. Cheki. Munio. Kai, woi mugurie ubakamei. Woi mugurie ubakamei, woi nimegongwa. Kuangalia wote wakajifanya serious. Wote wakajifanya very serious. Wakajifanya serious. Ai, Munio hakujua nani amemgonga. Sasa kumbe Munio hakuenda, akaendea kukaa hapo. Sasa Four Eyes akaidhimura akafanya chu. Ready yet. Ai, wapi huyo akinigonga tena? Ai, Munio akaona hapa sitakaa tena. Elewa anafanya hivi, Munio akaondoka. Hawataki mtu yote akae hapa karibu na nani? Karibu na manzi. Kumbe naye Dr. Joel wako hapa na Nyasiribu. Nyasiribu anaonesha staili ya kukunia. Naye Dr. Joel anatangaza dawa zake za kutibu tumbo, za kuosha meno na kadhalika. Nyasiribwi, wow, you can mayor. Unaweza kunia style kama hii. Kumbe sasa kulikuja masinari, jama moja hatari kubwa, brother yake Wong Chang Ri alikuja akakaa hapa mbele. Sasa kama hapa basi ilivyo kawaida, Four Eyes akagonga huyu jamaa ili aondoke. Unaona? Four Eyes na hajaangalia sura, hajajua ni masinari ambaye anakopewa na kila mtu anamjua. Wewe goga yeye aondoke. Wewe goga yeye aondoke. Ngoto. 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 Wacha waone sura, huu ni mtu mwenye anaogopewa sana. Kuona ni masinari anajifanya sio eh. Cheki. Kuona ni masinari watu wakaondoka. Nani huyo? Sasa wakuona watapigwa wote, wakaamua kumuuza Four Eyes. Wakaamua kumuuza Four Eyes. Cheki maneno. Waliamua kumuuza Four Eyes. Eh, na no go that nedogo. Eh, unaweza goga mtu. Four Eyes unaweza goga mtu na nguvu. Unanigonga sasa Four Eyes. Alichomoroa mbio mbio. Unanigonga wewe. Eh, unanigonga alitoroa mbio mbio. Sasa walienjoy. Four Eyes, ah usijali. Huyo ni mtu anakuaga na mbio. Eh? Kama ni kuhepa, huyu jamaa amehepa mara mingi sana na hajaishikwa. So usijali. Atakimbia na atahepa. Shari sitwenda tu. Sasa huyu manzi jina lake ni Sheri. Eh, wacha. Wewe toka. Ni nini? Mimi nataka kuwa na huyo demu. Kwani mimi ni nini sina? Wachana huyo demu wewe. Wata wachana ya kwani wewe uko na nini yenye sina? Kuja hapa. Kwani takugonga wewe? Hata mimi niko na haja na demu. Taking every chance, you see. Kitambo wanabishana, Samonga shachukua manzi na wakaenda basi bila chakapara kwa muuzaji mwingine anauza mawakitoki. Hello, hello. Muteja. Hello, hello, muteja. Muteja gani unamuita muteja na unaona ako hapa? Eh? Enda mbali. Hii kitu inafaa ukipigia demu. Unaenda mbali. Kumbe sasa Rikichana alichora plan vinyo ambavyo atahakikisha kila mtu ameondoka hapa ili yeye abakie na nani? Ili yeye abakie na demu. Kwa hivyo akaanza ku enjoy moja moja. Sasa Richeninge alienjoyiwa. Check maneno. Richeninge alienjoyiwa kaambua ati ajifanya haba si anapigia manzi simu. Na Richeninge anataka kuongea na demu hapa basi akachukua simu na akaamua haba si kwenda akiongea. Check. You sure know a lot about this? Muzaja akasema hii hata unaweza ongea huko mbali. Sasa Richeninge ni kuchora plan atajitetea kwa demu. Unaona? Atajitetea kwa demu hapa basi akuwa peke yake. Why do I mix around with idiots like them? Exhaust pipe over over. Over over, can you hear me? Over over. Where are you? Wewe ondoka. Acha nisikie. Over over, ndio ninakusikia tu again na wewe peke yetu. Acha nienda mbali kabisa. Sasa Richeninge atiende mbali kabisa ongea na manzi. Shirley wants you to sing a song for her. Yeah, Shirley nataka muimbie kawimbo. Oh. Yeah. Sure. Okay, mpatie simu acha nimuimbie. Sasa alikuja juu na hapa basi anataka kujitetea kwa manzi akaanza kumuimbia kawimbo. Love you, darling. Kaire tunda kohoya ohen.
Nando kanjiri ati nduli kindu kya kuheyana Tundu ni njui wina kion Na mekipi uende uende. Sasa watu walishindwa, nani huyu mwazimu? Kumbe wakati hapa basi bila shaka pana anacheza kawimbo. Yes. Kina Rikichani walienda, walimpoteza, walipotea. Guy, nimeenjoy wao. Sasa Rikichani akaona amebakia na Douglas na Samhong. Na nataka kila mtu aondoke. You like him? I'd like some. Okay, mimi sina pesa ya kununua kitu. We, Samhong, ende amanze chocolate. Ah, mimi sina pesa. Single cent. I'm not surprised people look down on you. Here. Okay, enda nulia manzi. Haya, kaina kuna manzi chocolate. Oh, ni plani unataka kila mtu aende. Ha. Ujue mimi siendi popote. Ujue mimi siendi popote. Ai, kwa nini? Naezaje enda nikuachie demu? Kwani mimi sina kitu ya kutaka demu? Okay, fanya hivi. Nitakupatia 5000. Babarai, enda tafuta demu mwingine. Okay, sawa sawa, nitaenda tafuta demu mwingine na nikule. Wewe endelea kujitetea kwa demu. Sawa, bye. Sasa Rikichani akaona kumebakia tu Samhong. Mwishuki. Tumenunua chocolate tunakula. Huyu amemfukuza. Udi anataka kila mtu aende. Mubakie na yeye. An appointment. Okay, chagua kitu kingine nikununulie. Chagua kitu kingine nikununulie. Wacha hiyo jingo uko nayo. Sasa anataka Samhong aende ili abakie na demu. Gross, love. Hey, hizi nguo. Hey, mwambie akununulie. Wewe acha ujinga. Unajua natumia pesa unaambia demu nimnunulie nguo. Sio, sio uko na pesa mnunulie nguo. Okay, nataka uende. Wewe tu ndio umebakia, nataka uende. Ah, sasa nitaenda namna gani? Hata mimi niko na haja na demu. Father. Sio hivyo, nitakuchota. That? Ah, mimi siwezi ondoka hapa, naondoka hapa nini na mimi niko na haja na huyu demu pia. Hey, ni aje wewe? Fanya hivi, sema nataka pesa ngapi nikupe. Ukinipatia tuseme kama 10,000 hivi, mtu ni hesabu 1, 2, 3, 10,000, mimi nitaenda. All right. 1, 2, 3, 4, 10. Hii ni 10,000. Leta. Hii ni 10,000, leta. Hii ni 10,000. Uende kabisa. Hey. Na uende saki mchezo. Okay, sawa, acha niende. Ai, Samhong kaona hapana. Huyu jamaa anatufukuza namna gani? We, si niende niambie manzi basi nimeenda. Asishindo nimeenda namna gani? Yes. Okay, uende ongea na dakika moja. Alafu nikikwambia uende, uende. Nikwambia hivi ujue ni uende, uache manzi peke yake. Haya, sawa sawa. Nona? We. Rikichana ameniambia tuende tukue na wewe, ati hataki kukuona. Rikichana ameniambia tuende tukue na wewe, hataki kukaa na mtu. Unataka kuamini yeye? Hebu muangalie uone atatuambia tuende. Sasa cheki. Samhong alichange Kiswahili. We, endeni. Nona anatuambia tuende. Enda, enda, enda. Sasa Rikichana anaambia Samhong aende, lakini Samhong alidanganya manzi ati anaambiwa waende. Akajificha. Enda, enda. Kutazama Samhong ameenda na mpaka manzi ameenda. Welele yayi. Kwa cheki. Aliwakosa. Na amekula 10,000. Kai woye nitakunia woye. Wewe Samhong, wewe umeenda na pesa na demu. Samhong hapa basi amechora plan. Sasa alianza kujitetea Samhong. Unajua mimi nimeokoka. Mimi na pesa. Ah, wacha kunipea hizo stories za ujinga. Leo mademu atakai kwa ati ukitaka kuambia ati story unaanza kuongea mambo ya kanisa nini? Anataka unamwambia mambo ya tabia baya. Na ni ukweli mtazamaji, mimi kuna demu mwingine hapa tulikuwa tunaongea naye mambo mzuri na mwambia hii, sasa unajua tunafaa tubadilishe hii maisha, tukae maisha mzuri. Demu akakasirika. Lakini sasa mimi ni nikauliza ule demu, "Hai, umevaa suruali gani?" Nikaona demu amefurahia. Nona, nikamuuliza nyonyo yake inakaa namna. Aka enjoy kabisa. Sasa naye Samhong akajua kitaka vizuri ati demu akupenda, anza kuongea tabia mbaya. Alianza kuongelea demu tabia mbaya. Kamwambia unajua mimi nashtukaga. Mungu aliubaje makagari. Haina mfupa. Iko na nguvu, sometimes inalala, sometimes inaamuka ikuwa imekasirika, sometimes inalia. Unaona? Kai, endelea kunifanya hiyo story. Hata na shidagwa venye nyonyo zinakuaga. Sometimes zinasimama, sometimes zinahoha. Nyonyo zinakuaga. Si ndio? Kumbe kuna mzee ako na watoto wake hapa, alisikia Samhong akiongea tabia mbaya. Cheki. Nogo, mnaongea tabia mbaya mjui watoto wangu wako hapa. Kwa deni kabisa. Sisi tumenara hapa na watoto wangu na nyinyi mnaongea tabia mbaya. Nickname. Sasa manze walichomoka hapo akaendelea basi kuchapa round wakuwa na Samhong. Huku Samhong basi manze akaambia Samhong, nichezee kawimbo. Nichezee kawimbo juu mimi napendaka tu wimbo. Really? Hmm? Unakaa wewe ni mtu ambaye unajua mambo ya mademu sana. Ndio hata nyimbo mimi najua. Ah, niimbie kawimbo kamoja.
kawimbo. Promise. Sinanga sauti mzuri lakini tu nitakuimbia kawimbo kamoja. Haya, manze hapa basi. Samonga nema kumcheza manze kawimbo kamoja. Cheki. Saitani dale ni oro dale ni oro dale saidongi saitani dame yaga saitani timo noru timo noru saitani dale moko saitani dale motua saitani dainamaga right on time mabeshte wote na kumbe kila beshte mabeshte wote pahali walienda walipigwa wote kilicharinge alafu sasa cheki venye hapa basi brother yake mchangiri alifanyia hapa basi kwanza four eyes. Fora isa megonio. Sasa brother. Si tulienda. Oh. Ulienda kujienjoy na dame. Wakati sisi tunapigwa eh. Sasa ni wakati wako takupiga vita mara mbili. Samuhu. Kapele kwa nyau nyau. Lakini hata hivyo basi baada ya siku mbili moja wiki tatu. Waliamua kutengeneza kampani hapa basi bila shaka pale la kuosha choo. La usafishaji na kadhalika. Chekima. Wewe acha kuguza dame. Na wakaanza ile kazi. Ukua kuna pari pako basi kuchafu, wanakuja wanaosha. Hapa basi, ukua hapa basi bila shaka pale kuna pano wanataka kuoshewa, wanakuja wanaosha. Lakini samahungi anapatiwa kazi ya kubeba mizigo. Hapa basi, kama kuna hapa basi pari kwako ni kuchafu, unakomboa five star company. Sasa wakati moja walikuja kusosi. Huyu akamaliza akaamua kuangalia kombe chake. Litengeneka kwenda kuangalia kombe akasoma samahong. Gegegegege. Na samahong akaona hata ende hivyo tia tia tu ndiye amechoma. Nae, akachoma four eyes, cheki. Hizi vikobe zinakaa aje. Akachoma four eyes. Welele yai. Hata hivyo bishi, ni mabishi, ni marafiki. Na wanajiita five brothers, five star brothers screening. Ni watu wa kuosha, watu wa kuzoa taka na kadhalika. Hilo ndilo kampani ambalo waliweza kutengeneza. Sasa kumbe wakati moja nyakati za jioni jioni, Samuongo aliamua kwenda basi kununua msosi kwa hoteli. How about the movies? I like, but I don't like horror films. What do you like? Comedies. Alright, kumbe kuna mtoto hapa basi naye amekuja kununua hapa akapata DU sister akaparo. Hey, anataka nini? Unataka nini? Nataka a sausage. Sasa je nakasema kitu gani? Mimi nakuaga na bradhangu hapa tunapikaga chips, tunaweza pika chips ya doma, tunaweza pika chips hata ya viazi, tunapika chips ya sausage, tunapika chips hata ya chapati. Tunakuaga na chips aina mbalimbali. Haya ni sister akaparo. Sasa kijana aliweza kununua. Unaona? Akanunua vitu ambazo alikuwa anataka basi na katamburuka. Na sasa nipatie madodo imefugwa na supu. Supu mbili zikuja zikuwa za kienyeji, na kisha weke supu ya kienyeji, na supu ya kienyeji iwe ndani yake iko na mutura, alafu hiyo mutura uongeze juu yake sausage. Hey, ni chakula haraka. Alright. Kumbe hapa basi kwa lile hoteli magaidi wamefanya mpango ya kupora. Na wanapolisi wako na habari kwamba na kuitwa magaidi wanataka kupora. Jackie Chan aliwaona magaidi. Jackie Chan alikuwa mtaa na akawaona magaidi. Nuna? Sasa akajua lazima achore plan. Kwa hivyo alikuja kaketi pale ambapo Samonga amekaa na wajuani. We, nahitaji usaidizi wako. Hapa kuna wezi. Wewe. Unaona ni nini hiyo? Ni bunduki. Mimi ni polisi. Sasa nataka tujifanye tuko pamoja ili tuweze kukamata magaidi. Unasikia? Tujifanye tuko pamoja na hata nitatumia udemu wako. Sitaki magaidi wanijue. Demu wangu ndio. Cool. Wewe relax. Hii ni serikali. Serikali iko na ruhusa ya kuguza mtu yoyote. Tujifanye tunakula story ili tuweze kukamata hawa magaidi. Kaa chini. Magaidi watajua hatuko pamoja na sitaki magaidi wajue mimi ni polisi. Lazima ujifanye raia tu wa kawaida. Ai, Samonga naona wivu. Jackie Chan uko ameshika demu wake. Akaendelea kusosi. Samonga hajaelewa na anachukia polisi. Hebu toa pesa zote ambazo uko nazo. Mimi nimeshawaiua watu wengi zaidi kwa kutaka kutoa pesa ambazo walikuwa nazo. Nataka utoe pesa zote ambazo uko nazo, mashilingi na manoti na maelfu zote hata na maishirini. Na ukijaribu kupiga duru nitaweza kukupiga leo saa moja. Hebu chukua hiyo bahasha na uweza kujaza pesa. Sisi tutachukua kagi na watu. Tunabebaga baka makanga, tunabebaga machugo, tunabeba kila kitu. Ukijaribu kusema chochote nitakuwa venye ambavyo hujawaiua. Lakini ukinyamaza mimi sitakuwa. Mimi ni mtu ambaye ni muuaji. Jackie Chan akaona hivyo. Sasa Jackie Chan aliambia Samuhong uiname nitoe bunduki. Unaona? Kisha Jackie Chan akasema mikono juu. Sasa Samuhongo jinga akachukua mikono juu. Mikono juu Samuhongo. Anaichukua mikono juu na si anaambiwa. Ba. Sasa Jackie Chan akaanza magaidi. Cheki mani. Jackie Chan anaanza magaidi. Mashallah hawa ni wezi. Wakachomoa visu. Lakini magaidi walijikosea wakaguza Samuhongo. Gay!
Hey! Muna kuza nani? Eh? Ni nani muna kuza makagara toka je kichano pana mwingine some home. Muna niguza. Do you know I am the thief of the thief? Muna jua mimi ni mwizi juu ya wizi. Mbele ya wizi. Arafu muna niguza. Some home. Jackie Chana kuchomoa na magaidi wa ropando wa inje staro kama hiyo anachomoka na majangiro pando wa inje disheni kama hiyo Jackie Chana Samohong kisa Samohong biobio unaniguza na kuuliza unaniguza unajua mimi ni mwizi wa wezi alafu nakuja kuniguza hiyo brari kamoisi kanini kaa hapo I get by tipo kai kumbe unajua vita namna hiyo hata sijagoga mimi bana ume na gogaga na kwa nini unajai piga watu sakai kupiga watu juu watu wengi wenye na gogaga wanavunjika mifupa nipaka hata ni juu yako nimeona kama watakuguza nikaamua kupiga hata wao ni wachache kuna siku ile nilipiga wanaume 800 mwizi all over that nyamaza tumekamata wao pageni laini wakapanga Samong kuja nisaidie sasa Samong hapa ni pole Juliana na Jackie Chan nisaidie Oh nikusaidia okay hawa wakota inja wewe sio kuwagonga ita polisi sasa Samonga anaitisha usaidizi anasema atawagonga waokotwe inje tuchomoke ara hizo tuingie upande wake Richard Ngey kumbe Richard Ngey amekuwa akisoma kitabu cha invisibilities yani venye ambavyo unakuwa hawezi kuonekana ni design ya uchawi Kumbe sasa alisoma soma, akasoma soma, akadhani sasa ati ameingiza ile style, akadhani haonekani, invisibility kumaanisha basi usionekane. Hana wana watch ball baina Manchester na Arsenal. Alikuja akasimama mbele. Niki huyu. Nini mbaya na huyu? Nini mbaya na huyu? Anadhani ati haonekani. Nini mbaya na huyu jamaa? Nogo wa toka tuone mpira. Nogo, ni wewe tutaona ama ni mpira? Oh kumbe sionekani. Wacha nisome kitabu. Akajifungia. Kwa nini mambo yaingiani vizuri? Haya, Richard Ngey akaendelea kusoma Guide to Invisibility. Ndio walikuja wakasoma, wakaona oh, huyu jamaa anasoma kile kitabu cha kuzuia mtu asionekane. Okay, kujeni tuchore plan. Huyu jamaa alikuwa amesimama kwa TV, juu nadhani haonekani. Sasa tumdanganye. Wakaita manzi pia. We, kuja tuna plan, kuja. Richard Ngey anataka asionekane. Sasa lazima tumdanganye. Alright. Sawa. Watu wakasikizana. Wajifanya wamuone. Kisha wakakuja hapo akaanza kuongea. Check plan. Stop there. Wacha ni kuchugulia sister agu. Tabia baya. Wakaamua kumwenjoy Richard Ngey. Wewe Samohong, unajua ukitaka kuigiza ile style ya invisibility, lazima utoe nguo zote. Lazima utoe nguo zote ili usionekane. Unaona wanaongea na nguvu ile Richard Ngey asikie. Sasa Richard Ngey alisikia, akatoa mavazi yake zote, akatoa mpaka underwear, akatoa mpaka yani kamolira, mpaka saa akavua zote, akazivua. Jua amesikia sasa ukitaka usionekane, lazima uvue nguo zote. Kisha akaenda sasa ile maombi yake ya miujiza cheki. Nisionekane. Lakini sasa roho alienjoywa na wenzake ati ukitaka usionekane uvue nguo zote. Hawa na wao wanamuona ndio lakini wakaanza kujifanya eti hawamuoni. Unaona? Sasa amevua nguo zote. Kaamua kuhakikisha kama wanamuona cheki. Anasimama mbele. Acha nikwambie hiyo mbao ingeingia. Squeeze Rooney ameharibika. Unasema Rooney unaonaje vyenye Babetov anapeleka hiyo mpira. Kuchugulia kaona kweli ni Babetov. Ero wao wanasikiza wanajifanya wanaona mpira. Hebu angalia hapa. Huyo ni Babetov huyo. Kwa hivyo sionekani mpaka saa akaondoa mikono. Oyoyo sionekani. Wacha hivyo. Ibu utaona venye Van der Sar atashika hiyo kombora. Wacha uone Van der Sar hata nani akipiga kombora. Aya, ndio Van der Sar. Van der Sar. Unaonaje ndio hiyo Babetov? Akiangalia mpira kwanza. Ai, kwa nini wanaongea mambo ya mpira? Imekuja advertisement. Wawe ni half time, Hey. Kwa hivyo sionekani. Akakuja kwa Samohong. Samohong anajifanya ati hamuoni cheki. Unaonaje hiyo mbao? Hiyo mbao yenye Babetov ilikuwa offside. Hiyo mbao ilikuwa offside. Aya.
na kweli sionekani. Wanajifanya wamuoni lakini wanamuona. Wewe acha ujinga wewe. What do you mean? Rikichani acha ujinga wewe. Oh, na ni kweli sionekani. Sasa Richani ngia kadhani yaonekani. Akamwekea woi Mungu saidia akamweke. Oya moja gigi. Watch it. Wewe Rikichani acha mchezo kunigonga gonga. Mimi sija kugonga. Aiyai. Come up and it. Ah, wacheni kuchina tukibishana. Tuachini ball. Unjijirege. Sini ujaza sijui ananikongea nini. Aya, sasa ndio hiyo tena. Ai. Acha niondoke hapo waache kucheza na mimi. Sasa Hero aliona atakogwa tena kwa hivyo akaamua kuhama. Sasa kwa nani kuketi chini? Richaninge kaamua kuondoa kiti. Akaamua kuondoa kiti. Oh, sasa tena nitakaa chini. Najua tu itaondolewa. Linda. Wewe bona unaanguka chini unjui kupima kiti. Sijui nimekaa kando aje. Ayayay. Wacha sasa akachikiria kiti ili siondolewe. Sasa Richaninge kaamini aonekani kabisa. Oyo. Ai mpira ni mzuri. Sasa hata nitaona manzi bila ku nitaenda kuona dem bila kuonekana. Akina Samuhongo walicheka. Juu wanaona mpaka Makagari alichaningia. Na alichaningia nadhani eti haonekani. Cheke maneno. Richaningia nadhani eti yeye haonekani. Haya, haisuru. Richaningia sasa kaamua ku time kadem. Wapi? Sasa nitaona mzuri na macho. Nitaona mzuri na macho. Akafunika cho na akaketi. Yes. Mzee mzima. Hey, mkaba moja. Walala ya ye. Salala. Sasa ati ni mzee mzima. Gyaa. Sasa ninaona msuri. Nae manzi erewa kwa hile pran. Anajifanya pia hamuoni. Manzi akavua nini? Akavua night dresser. Ay, gai, nitaona msuri. Manzi anajifanya hamuoni. Sherry anajifanya hamuoni. Diyojo mimi nikiona. Diyojo mimi nikiona. Kuwana saidunga kafunikwa. Kuwana kutoa hile kitu mamfunika. Manzi akodani. Kwa bathing beach in tayari. Sasa elwa Richard ngia naamini ati yeye haonekani. Guy anataka kwanza kuona machungwa. Bas akaona sasa akadhani ni machungwa. Kumbe hii sio machungwa, ni mguu manza ameweka. Unaona? Manza ameweka mguu. Ai manza katamburukia mguu. Kuweka mguu straight. Ah, oh, yes, sijaona machungwa, hiyo ni mguu. Oi. Oh. Akaona sasa afungulia maji. Unaona? Ili ile sabuni iweze nguvu ndivyo aweze kuona machungwa vizuri. Mimi nataka kuona machungwa. Alafu nione kibwenye. Nisikie vizuri na macho. Nataka kusikia vizuri na macho. Manza anajifanya amuoni. Haya, amefungulia maji. Bas. Manza kaamua kusimama. Sasa Richard Ngeye anataka kuona Saidongi. Ndio. Ah, akona nguo. Ndio hiyo Saidongi. Oye. Toa nguo. I'd have died laughing if he went out. Sasa wamecheka. Kweli Richard. Ndio anakuja. Haya. Pengine ameenda kuona sistangu. Oh, ndio anakuja. Wakarudi wakajifanya wako na shughuli. Hata sijaona hiyo dem vizuri. Sijaona vizuri. Richard Ngeye. Get the polar on the right. Come on. Bang talala, mimi sionekani. Mimi sionekani. Kuna mtu amebisha mlango, acha nifungue. Sasa Richard Ngeye alikuwa basi akasimama. Nani ameleta barua? Wuma. Sasa Wuma hayuko kwenye hii plan. Kwa hivyo yeye anamuona Richard Ngeye. Guy. Ni nini watu huku wanakaa uchi? Huh? Nini pipe umewachilia huku ina swing. Okay, shika hii barua patia wenzako. Kwani unaniona? Si ndio nani hawezi kukuona? Mimi niko na macho ninakuona. Saini hii barua. Ninakuona vizuri. Unawezaje niona mimi sionekanagi? Atia unaonekanagi? Nani amekudanganya hivyo? Unaonekana vizuri sana hii pipe venye ina swing. Nice one. Oi, watu walishavuta bangi. Hata huonekani? Huonekani kitu gani? Kudagani beste o. Ni bana. Si beste anajifanya ati anakali ati anakuja ati kutuambia anakana ati ana 5. Really? Imagine alikuja huko nikioga na akanichugulia nikioga. Ameona kitu. Oi. Ndio hii barua yenu. Timuhame amjalipa nyumba. Nilikuona. Niliona magoti. Kwa dawa unachugulia manze namna gani?
Ah, all right. Tuchomoke basi upande huo tukuje kuingira upande basi bila shaka para mduzi wa magaidi Mr. Chan mwenyewe. Just hand this. Alikuja kutuma hapa basi boyfriend, huyo anakuwa boyfriend ya msichana yake. Yes, alikuja kutumwa aweze hapa basi kupelekea nani? Alikuja kutumwa aweze hapa basi bila shaka pale. Jina lake ni Achoi. Alikuja kutumwa hapa basi apeleke briefcase kwa magaidi mwanzo. Kuna magaidi wanakuja kununua zile money prints. Business. Go upstairs. No, I won't. What has Archie got to do? Is it dangerous? Ama ukipenda Archie, jina lake ni Archie. Girl, what? Manza kambo huyu boyfriend yako, lazima afanya kazi. Sio kukaa tu hapa kukula na kukunywa, lazima afanya kazi. Akapoa mabodyguard wawili. Achi akatumwa apeleke hapa basi bila shaka para nini? Sorry. Erwan anakuwa boyfriend ya binti ya mduzi wa magaidi. Akaambiwa nataka upeleke hapa basi your briefcase. Pale utapata magaidi frani au magaidi watakuwa na alama nyekundu. Weka hiyo kando. Watakuwa na alama nyekundu hapa basi bila shaka para kwa shati lao. Kumbe wakati huo naye Jackie Chan alikuwa gara zenye wiza na gojea manzi wake. Kijana akaangusha ice cream. Hapana tupa mikebe hapa. Tunaweza weka wewe ndani. Na kumbe iko na ice cream. Kutupa kijana alipiga mayowe. Ice cream yangu, ai mami. Huh? And finish yet? Nilidhani ni mkebe. Okay, akatoa kwa dustbin. No go. Unapatia mtoto kitu imetoka kwa dustbin. Okay, pole. Punde si punde kukapita nani? Yan Biao na kadem kake. Jackie Chan akaona Yan Biao akaona kadem kasupu, akaanza kuchokoza kale kadem. No, I can't tell you yet. Alianza kuchokoza kadem. Na yana goja manzo wake pia manzo wake ndio huyo. Yaje, haya. Haya. Goja. Mtu anaezaje cheza na wewe nikiwa hapa? Wewe. Unaezaje cheza na demu wangu? Haya, juu utafanya nini? Ushagongo ukakunia. Nikagongwa na nani? Usha gongo kani kuwa maja maharagwe hospitali. Ati maja maharagwe. Can you guess? Wee diye nitagonga. Hacha ni kuhurumi. Ayae, mimi unaniyadu naeza nigonga. Sasa kakatamba. Baini cha kichana, nea ni biyao. Mambo makubwa hapa. Shara alapata mojo na kichana ruwato kichoy. CID. CID. Wote wawili ni mwana CID. Kweli wewe ni mwana CID. Bahati yako ningekugonga ukufe ala. Umesikiaje hiyo teke? Gani? Nimesikia kama nikuguzwa na mtoto. Ningekuua na nini? Huyu ndiye demu yako? Demu yangu ananijua venye anafanya wanaume. Hatuwezi usipigwe tena. Bye. Okay, uko na bahati leo ningekuua. Sasa my dear, huyo jamaa nimemhurumia ningeua yeye. Wapi? Hiyo teke umesikia aje? My dear, simeona venye nimegonga huyo mtu. Jamani ngeua ni huruma. Kama sio wewe nimeona. Wacha story tuende kwa mchezo. All right. Kuna mchezo fulani ambao hapa basi Jackie Chan huaga na kuja kucheza ara za nyawezi. Kuna mchezo fulani. Mchezo na ambao Jackie Chan anakuja kucheza ara za nyawezi. Cheki maneno. You get too turned on. Alright, ambari na kuwa hapa basi bila shaka pale ni mwana polisi. Jackie Chan kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za nyawezi tazama. Best it is, number 8. Jackie Chan, kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za nyawezi hapa basi bila shaka pale mako wanakuja kupita kwa mfuringo wa moto. Inda wala la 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 inda wala la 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 Jackie Chan kisho rabara asonto sana maridadi pose kibisha. Jackie Chan mwenyewe anakuumeria. Huu ni mchezo fulani Jackie Chan basi anakuja kucheza razenye wehizi. Kamata kona disini moja maridadi fanya 193 degrees. Pozi asonto sana Jackie Chan. Fanya maurako disini kama yubasi tazama dogo brada mpenzi mtizamaji. Na kisha bado mambo Jackie Chan. Sasa cheki zingine ziko ara zenye wizi mastairo. Manzi wake yako hapa. Hizi ni mambo zake basi za kuendera basi bila shaka para za fitness yani. Woyo. Paka kubingirika akiwa juu angani. Tizama. Santa sana. Upande wa physical fitness. Jackie Chan sima sota. Mardado. Kubingirika akiwa juu angani nani?
Jackie Chan Abano Machizo Rasanta Maridadi Yu waitu wa Jackie Chan manzi Na Jackie Chan Abano Machizo Wanda ni Ayu manzi wa Uyudia wagu Yonaja maidia Dia mana wanaume wengine wote ni tupi Wewe Contestant number 37 Wengine waendele Na kumbe hapa basi ndipo yule mufaransa alikuwa anakuja kununua zile money prints. Mwanzo hizi money prints ni za kutengeneza nini? Pesa bandia aina ya dollars, American dollars. Owe ni mimi huyu. Na mimi nimekuja na do. Sasa elewa hapa basi bila shaka pale mduzo wa magaidi anataka kuuza money prints, bidhaa za kutengeneza pesa bandia. Tereka. Haya, achia amepatiwa mabodyguard. Achia amepewa mabodyguard. Kumbe hapa napo kulikuwa na waporaji wa kawaida. Waporaji wa kawaida. Wee, gefini. Huku gata ya muhiko. Bas, hapa kuna nini? Hapa kuna jamaa kona briefcase, pengine kona pesa. Gefini. Tufanya hiyo, mara hiyo hiyo. Gefini. Wari mnyongo, na wakaiba hapa basi briefcase. Makosta. Wai, mwizi. Heruwa hii briefcase kuna mambo ya kigaidi. Mwizi. Jackie Chan alisikia mwizi na yeye ni mwana polisi. Kwa hivyo akaamua kufanya kazi mara that. Mwizi. Naye Jackie Chan. We tumia. Mfaransa akarudi kwao. Unasema mwizi unajua hizo ni money print. Make ya. Gifene. Kumbe sasa Gifene walifanya makosa wa kufanya uporaji Jackie Chan akiwa area. Jackie Chan akiwa area. Walalala. Munafanya wizi nikiwa mtaani. Munafanya wizi nikiwa mtaani. Mume jikosea. Mumefanya wana very big mistake. Jackie Chan ako area. Gifene. Gifene. Jackie Chan kamata basi barashaka na kumi restaurant kama hiyo shasha. Gifene. Kumbe sasa hawa walikuja wakajitega wakaweka briefcase kwa dinga na akina Sam Hong na wakahepa. Kina Gifene. Kwa nani nyo? Gifene. Sasa Gifene wanahepa na hawana chochote, lakini Jackie Chan amesikia hawa ni wezi. Gifene. Hapa basi Jackie Chan kuwafuata shasha. Jackie Chan kuwafuata na hacheki na wao. Jackie Chan akaamua kuruka lakini dinga likawa limeondoka makosa. Salala. Magaidi na wao kufika Gifene wamepa. Lakini akina Sam Hong wakati dinga lao linachomoka, hapa basi jangili aliona briefcase kwa dinga la akina Sam Hong. Makosa. Briefcase la magaidi ambao basi bila shaka pale ni wadedre zaidi liko kwa dinga la akina Sam Hong. Na magaidi wamesoma hapa basi nini? Wamesoma jina la lile dinga. Naye Jackie Chan kufuata wale magaidi. Jackie Chan shasha. Kuwafuata wale magaidi. Jackie Chan. Kuwafuata wale magaidi. Tunga kuangu na dinga. Ruka bitu. Ushta ili kama hiyo. Lakini na sasa bila shaka pale kandere alikanyaga my emergency break. Inda. Unachokesha gari yangu kwa nini? Unajishikilia kwa gari yangu kuchokesha. Unachokesha gari yangu. Oi, Jackie. Kamata hiyo dinga. Wewe CID, fuata hiyo dinga na magaidi. Okay. Jackie Chan. Na ni kwa highway. Anacheki dinga ambayo iko na mbio sasa ni ambayo tamburuka nayo. Jackie Chan anaenda mbio kuliko madinga. Fuata hiyo dinga, mimi ni mwana polisi. Fuata hiyo dinga, mimi ni mwana CIA. Santa sana. Maridadi. Jackie Chan. Wewe. Asenti sana. Ama cop, tuenda kuenda. Gifene wakacheki wakaona Jackie Chan bado wako nyuma yao bumper to bumper. No mistake. Tuende kuenda nani? Yo. Tiko sawa. Mambo si mazuri hata kidogo. What you made? Kumbe dinga lao liko na tarbi. Jackie Chan konaka naenda polepole. Sasa cheki alipita chini ya truck. Hebu cheki mtazamaji. Tazama mtazamaji. Cheki hii inaitwa high risk. Kuhatarisha maisha. Alipita chini ya truck. Ayaye, tunga kukanyagwa Jackie Chan. Cheki wazimu. Pita chini, pita, pita,
kukuletea disaini kama hiyo. Karibu Wakanyangwe. Unasemaga wavuta bangi unakosea. Jamaa wa Kenya Power waligongwa na Saidongo. Pole, hii ni polisi. Kenya Power haistaki serikali. Tuende shasha. Salala. Afuate shasha. Afuate. Chiki mani. Jackie Chan. Jackie Chan. Hataki mchizo jamaa wetu Jackie Chan shasha. Jackie Chan hataki mchizo. Walalalalala. Musimame ama ni wauwe. Sasa kifene walisimama na ni kwa highway. Kukanyanga breki kulikuwa na dinga nyuma yao. Lina dinga lika wagonga. Nyuma ya lile dinga ambalo lilikuwa nyuma yao kulikuwa na dinga lingine lilikuwa nyuma hiyo dinga. Sasa lenye lilikuwa nyuma lika gonga lilikuwa mbele. Lenye lilikuwa mbele gonga lenye lilikuwa nyuma. Lenye lilikuwa kando ikagonga na lenye lilikuwa kando. Oi, barabara ikaanza kukojoa. Dinga zikaanza kufanya maswi masota. Kumeharibika dasa kule hapa barabara chakapara barabarani. Kumepatikana ajali haijawahi onekana leo hii. Ajali yenye jawahi onekana chiki dinga zingine venye zinafanya. Kama ilikuja ikagongwa pande moja na pande moja, kamutu kakawachwa katikati. Salala, walele yae. Zingine ndizo hizo Jackie Chan haamini. Ajali barabara ni mwanzo, walisimamisha gari vibaya hapa basi kwa highway. Walisimamisha gari vibaya kwa highway. Sasa ajali kwa hapa manzi ya jawahi onekana tazama dugo radha mpinzi mtizamaji. Moja kasema thank you Jesus, yake haijagongana cheki. Zingine ndizo hizo cheki moja ilisimama vizuri. Mwenye lile dinga kasema namna gani? Eti thank you Jesus. Lakini maskini. Thank Christ. Wapi? Thank Christ kitu gani? Zingine ndizo hizo. Lambana kulambana. Jackie Chan haamini ajali ambayo amesababisha. Ah, sasa mnagonga magari namna gani? Huu ni upozo aina gani? Kila mtu anachomoka kwa dinga lake mwanzo wa ajali zimepatikana hapa basi ajali zingine hazijawahi onekana. Ajali zimepatikana hapa, ajali zingine hazijai uonekana. Oye ya, maskini wa Mungu, wa shalala. Oye, kumbe sasa naye achi, aligongwa na mduzi wa magaidi venye hawajawahi gongwa. They dropped it into a van marked 5 stars. Right, get all the men out right now. Ya, tunajua pahali waliweza kuangusha. Bas, wewe na wewe, ukae kwa chona isuwa itoka, umeyage. Dako hewe la punishment yaku ni kumia. Kaa kwa chao kunye throughout. I want to scare Dholi me going in the cure. Akambua mepatua punishment yaku. Wede ukunye. Nisikia tu pichu pichu. Mafia yako ikiaguka kwa chao. Hala. Kumbe sasa nae mdozi. Kuna sherehe frani alikuwa nataka kutengeneza. Kuzi alitafuta hapa basi bila shaka para brothake. Akambia brothake hii nyumba iweze kuoshwa. Na waalike watu wote ikiwemo wana 5 stars. Nona, wamewalika mpaka waalike mpaka wana 5 stars yani akina Samong waaliko. Ndio wakikuja kwa hii party basi wakamatwe ndivyo wachomoe ile briefcase. Na ile wakina Samong hawajui kama kuna briefcase kwa lile dinga. Everything's here. You know the rules already. I need to explain no further. Which of you is in charge? Oh, I am. Nani anakuaga Sonko? Okay. A few. Hii nyumba ingara kabisa. First, mizigo kama hizi mnaweka upande wa nje. Hapana ingiza uchafu kwa hii maskani. Mizigo zote mnaweka upande wa nje. Must be kept outside the front. Nyumba ni ya mdozi na hapa kuna taka kutengenezwa sherehe. Mizigo zote mweka upande wa nje. That's... nyumba ingare na kwenda juu msiwahi jaribu. Stop. No go. Amesema mimi ni nogo, mimi kiongozi wake. Amesema mimi ni nogo, hudi anatunaitanaga nogo na yeye. And no one's allowed to go up those stairs. Hakuna mtu anafaa kuenda huko upande wa juu. Toilets there. Chozi kwa hapo. Nyumba ingare kabisa. Nuwe nowe tutagua. Ni maombi. Fegi ziko hapa. Oh, asanti sana Sonko, asanti sana. Unatupatiaga kazi mara mingi. Asanti sana. Leta kibiriti ni chome. Wewe. Musivuta sigara hapa, hiyo mtavuta baadaye. Bora nyumba ingare. Ah, uni mtu aina gani? Sasa hii ni ngombe gani? Haya, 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 haya. Wewe na wewe uko na uchafu mingi namna hii. He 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 he. Hiyo ni uchafu na ni kanywiri. Ai ni nywiri, kila binadamu ako na nywiri. Okay, sitaki uchafu hata wa nywiri, hata vumbi sitaki kuona. Leave everything just as you find it. Na muache kila kitu venye ambavyo mlikipata. Sawa? Yes. Ndio tutafanya kazi, bora mshahara iko. Sawa sawa. Na kesho mumealikwa kwa sherehe. Hii nugu inakaa namna gani? Ndapatia masheria mingi, hata itufanya ni kazi. Tuliuliza kazi basi tufanya janta. Okay basi wao ndio watu wa kuosha na kwa basi waweza kuosha na wakangarisha hapa basi kila kitu kwa lile maskani.
Na Jackie Chan alikuja kwa mduzi wake. Akapata mduzi ya yuko. Akaingia kwa ofisi, akaanza kucheza na hapa basi na tutato. Hey, yes mkubwa, mimi niliingia ndani. Atuliingia ndani. Unaona mbako amenipasua zip. Pale mkubwa sio mimi ni funguo. Ndugu. Na saa hiyo mduzi amejam, jua venye Jackie Chan ameweza kufanya kusababisha ajali barabarani. You did well this morning. Thank you, sir. Know how many cars were damaged? I didn't have time to tell. Unajua hapa basi bila shaka pale ni gari ngapi zimeharibika? Unajua ni pesa ngapi tutaitishwa? Unajua ni pesa ngapi serikali inabidi iweze kulipa? Pesa mingi zaidi. Juu ya ajali ambazo uliweza kusababisha. That's it. Magari, maajari, hospitali, umefanya ajali kubwa sana. Wacha kwanza nipatie utu tutatoto wangu chakula. Sasa Jackie Chan alikuwa ametuchomoa. Jackie Chan alikuwa ametuchomoa kwa hivyo alificha ili mduzi asione. But sir, I was just doing my duty. Doing your duty. Get your hands off. Haya, haya. Wacha goja. Mtu anaezaje cheza na wewe nikiwa hapa? Wewe. Unaezaje cheza na demu wangu? Haya, utafanya nini? Ushagongo ukakunia. Nikagongo na nani? Ushagongo kaandikuwa maji ya maharagwe hospitali. Ati maji ya maharagwe? Eh. And you get. Wewe ndiye nitagonga. Acha nikuhurumie. Aya, mimi unaniambia unaweza nigonga. Sasa kakatamba. Baini cha kichana. Nea ni biao. Wewe ndio yeye. Mambo makubwa hapa. Wa shara anapata moja ya kijana ruoto kijoi. CID. CID. Wote wawili ni wana CID. Kweli wewe ni mwana CID. Bahati yako ningekugonga ukufe ala. Umesikia je hiyo teke? Gani nimesikia kama nikuguzwa na mtoto. Ningekuua na nini? Huyu ndiye demu yako. Friend. Demu yangu analijua venye anafanya wanaume. Hata ndio usipigwe tena. Bye bye. Okay, uko na bahati leo ningekuua. Sasa maidia huyu jamaa nimemhurumia. Huyo jamaa nimemhurumia ningeua yeye. Wapi? Hey. Hiyo teke umesikia aje? Maidia simeona venye nimegonga huyo mtu. Huyo jamaa ningeua na ni huyo jamaa ningeua ni huruma. Kama sio wewe nimeona wacha story tuende kwa mchezo. All right. Kuna mchezo fulani ambao hapa basi Jackie Chan huaga na kuja kucheza raza nyewezi. Hey, kuna mchezo fulani. Mchezo na ambao Jackie Chan anakuja kucheza raza nyewezi. Check my name. You get two turned on. Alright, ambari na kuwa hapa basi bila shaka pale ni mwana polisi. Jackie Chan kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za nyewizi tazama. Best it is, number 8. Woy, Jackie Chan, kuna mchezo fulani wanakuja kucheza ara za nyewizi hapa basi bila shaka pale mako wanakuja kupita kwa mfuringo wa moto. Inda. Fanya maurako disaini kama yu basi tazama dogo brada mpenzi mtizamaji. Na kisha bado mambo Jackie Chan. Sasa cheki zingine ziku wara zenye wizi mastairo. Manzi wake yako hapa. Hizi ni mambo zake basi za kuendara basi bila shaka para za fitness yani. Woyo mpaka kubingirika kiwa juu angani tizama. Santa sana upande wa physical fitness Jackie Chan sima sota maridadu wa kubingirika kiwa juu angani nani Jackie Chan abana machizo Santa maridadi yu waituwa Jackie Chan manzi na Jackie Chan abana machizo wala ni manzi wa uyu dia wagu yonaje maidia mwaa dia mwanaume wagine wote ni tupi wewe contestant number 37 wengine waendele na kumbe hapa basi ndipo yule mufaransa alikuwa anakuja kununua zile money plates. Mwanzo hizi money plates ni za kutengeneza nini? Pesa bandia aina ya dollars, American dollars.
Owe. Ni mimi huyu. Na mimi nimekuja na do. Sasa elewa hapa basi bila shaka pare mruzo wa magaidi anataka kuuza money plates, bidhaa za kutengeneza pesa bandia. Tereka. Haya, achia amepatiwa mabodyguard. Achia amepewa mabodyguard. Kumbe hapa napo kulikuwa na waporaji wa kawaida. Waporaji wa kawaida. We, gefini. Woku gati ya muhiko. Bas, hapa kuna nini? Hapa kuna jamaa kona briefcase, pegine kona pesa. Gefini. Tufanya hiyo, mara hiyo hiyo. Gefini. Wari mnyongo. Na wakaiba hapa basi briefcase. Makosa. Wai, mwizi. Kero wai briefcase kuna mambo ya kigaidi. Wai, dai mwizi. Mwizi, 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 mwizi. Jackie Chan alisikia mwizi na yeye ni mwana polisi. Kwa hivyo akaamua kufanya kazi mara that that. Mwizi, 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 mwizi. Naye Jackie Chan wetu mia. Mfaransa akarudi kwao. Unasema mwizi unajua hizo ni money plate. Make ya. Gefene. Kumbe sasa Gefene walifanya makosa wa kufanya uporaji Jackie Chan akiwa area. Jackie Chan akiwa area. Munafanya wizi nikiwa mtaani. Munafanya wizi nikiwa mtaani. Mume jikosea. Mumefanya wana very big mistake. Jackie Chan akweli. Gefene, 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 gefene. Jackie Chan kama tako mtapata parasha kapara parasha kana kumere sara kama yoshesha. Gefene, gefene. Kumbe sasa hawa walikuja wakajitega, wakujitega wakaeka briefcase kwa dinga la kina Sam Hong na wakahepa. Kina gefene, gefene, gefene. Kwa nani nyo? Gefene. Sasa gefene wanahepa na hawana chochote, lakini Jackie Chan amesikia hawa ni wezi. Gefene. Hapa basi Jackie Chan kuwafuata shesha. Jackie Chan kuwafuata na hacheki na wao. Jackie Chan. Jackie Chan akaamua kuruka lakini dinga likawa limeondoka makosa. Salala. Magaidi na wao kufika Gefene wamepa. Lakini akina Sam Hong wakati dinga lao linachomoka. Hapa basi jangili aliona briefcase kwa dinga la akina Sam Hong. Makosa. Briefcase la magaidi na mbaba basi bila shaka pare ni wadedri zaidi. Liko kwa dinga la akina Sam Hong. Na magaidi wamesoma hapa basi nini? Wamesoma jina la lile dinga. Naye Jackie Chan kufuata wale magaidi. Jackie Chan chisha. Kuwafuata wale magaidi. Kuwafuata wale magaidi Jackie Chan. Kuwafuata wale magaidi. Chunga kuangu na dinga. Ruka pitu. Ushte liko maio. Ha. Lakini na sasa bila shaka pare kandere alikanyaga my emergency break. Inda. Unachokesha gari yangu kwa nini? Unajishikilia kwa gari yangu kuchokesha. Unachokesha gari yangu. Oh yeah. Jackie Jackie. Kamata hiyo dinga. Wewe CID. Fuata hiyo dinga na magaidi. Okay. Jackie Chan. Nani kwa highway shasha. Nani kwa highway. Anachekide dinga mwe kona mbio sasa ni ambaro. Tamburuka na Jackie Chan naenda mbio kuliko madinga. Fuata yo dinga mimi ni mwana polisi. Fuata yo dinga mimi ni mwana CIA. Santa sana. Maridad. Jackie Chan. Wewe. Asenti sana. Asenti sana. I'm a cop. Tuenda kuenda. Tuenda kuenda. Gefene wakacheki wakaona Jackie Chan bado kwa nyuma yao bumper to bumper. No mistake. Tuende kuenda nani? Yo tiko sawa. Mambo si mazuri hata kidogo. Wali media kumbe dinga lao liko na tarbi. Jackie Chan kona kanaenda polepole. Sasa cheki alipita chini ya truck. Hebu cheki mtazamaji. Tazama mtazamaji. Cheki inaitwa high risk. Kuhatarisha maisha. Alipita chini ya truck. Ayaye, chunga kukanyagwa Jackie Chan. Cheki wazimu. Alipita chini, alipita design kama hiyo. Wee, karibu wakanyangwe. Unasemaga wavuta bangi unakosea. Jamaa wa Kenya Power aligongwa na Saidongo. Pole, hii ni polisi. Kenya Power istaki serikali. Tuende shasha. Wee, salala. Afuate shasha. Afuate. Chikimani. Jackie Chan. Jackie Chan. Hataki mchizo jamaa wetu Jackie Chan shasha. Jackie Chan hataki mchizo. Walalalalala.
musimame ama ni wauwe. Sasa kifene walisimama na niko highway. Kukanyanga breki kulikuwa na dinga nyuma yao. Lina dinga lika wagonga. Nyuma ya lile dinga ambalo lilikuwa nyuma yao kulikuwa na dinga lingine lilikuwa nyuma ya hiyo dinga. Sasa yenye lilikuwa nyuma likagonga lilikuwa mbele. Yenye lilikuwa mbele gonga yenye ilikuwa nyuma, yenye ilikuwa kando ikagongwa na yenye ilikuwa kando. Oi, barabara ikaanza kukojoa. Dinga zikaanza kufanya masima sota. Kumeharibika dasa kule hapa barabara chaka para barabarani. Kumepatikana ajali haijawahi onekana leo hii. Ajali yenye haijawahi onekana chiki dinga zingine venye zinafanya. Kama ilikuja ikagongwa pande moja na pande moja, kama mtu kakawachwa katikati. Salala, walala ya. Zingine ndizo hizo Jackie Chan haamini. Ajali barabarani mwanzo walisimamisha gari vibaya hapa basi kwa highway. Walisimamisha gari vibaya kwa highway. Sasa ajali iko hapa manzi haijawahi onekana tazama dogo radha mpenzi mtazamaji. Moja akasema thank you Jesus yake haijagongana cheki. Zingine ndizo hizo cheki moja ilisimama vizuri. Mwenye lile dinga akasema namna gani? Ati thank you Jesus. Lakini maskini. Thank Christ. Wapi? Thank Christ kitu gani? Zingine ndizo hizo. Lambana kulambana. Jackie Chan haamini ajali ambayo amesababisha. Ah, sasa mnagonga magari namna gani? Huu ni upozo aina gani? Kila mtu anachomoka kwa dinga lake mwanzo ajali zimepatikana hapa basi ajali zingine hazijawahi onekana. Ajali zimepatikana hapa ajali zingine hazijawahi onekana. Oh yeah. Maskini wa Mungu. Wa shalala. Oi. Kumbe sasa naye achi aligongwa na mduzi wa magaidi venye hawajawahi gongwa. They dropped it into a van marked 5 stars. Right. Get all the men out right now. Yeah, tunajua pahali waliweza kuangusha. Bas. Wewe na wewe. Ukae kwa choo na siwai toka. Umeage. Dako wewe na punishment yako ni kwa miaka kwa choo ukunie throughout. I want to scare Rodoli me going in the cure. Akaambua amepatiwa punishment yako. Wewe ukunie. Nisikie tu pichu pichu. Mafi yako ikiaguka kwa choo. Hala. Kumbe sasa naye mdozi kuna sherehe fulani alikuwa anataka kutengeneza. Kwa alitafuta hapa basi bila shaka brothake. Akaambia brothake hii nyumba iweze kuoshwa na waalike watu wote ikiwemo wana 5 stars. Unaona? Wamewaalika mpaka waalike mpaka wana 5 stars yani akina Samongo waaliko. Ili wakikuja kwa hii party basi wakamatwe ndivyo wachomoe ile briefcase. Na ile wakina Samong hawajui kama kuna briefcase kwa lile dinga. Everything's here. You know the rules already. I need to explain no further. Which of you is in charge? Oh, I am. How? Nani na kuwaga Sonko? Okay. A few. Hii nyumba ingara kabisa. First. Mizigo kama hizi, munaweka upande wa nje. Hapana ingiza uchafu kwa hii maskani. Mizigo zote munaweka upande wa nje. Must be kept outside the... Hii nyumba ni ya mdozi na hapa kuna taka kutengenezwa sherehe. Mizigo zote mweka upande wa nje. Hii nyumba ingare na kwenda juu, msiwahi jaribu. Stop, no go. Eh, amesema mimi ni nogo, mimi kiongozi wake. Amesema mimi ni nogo, diana ni tunaitanaga nogo na yeye. And no one's allowed to go up those stairs. Hakuna mtu anafaa kwenda huko upande wa juu. Toilets there. Chozi kwa hapo. Nyumba ingare kabisa. No way, no way, tutagua. Mm. Eh, ni maombi. Fegi ziko hapa. Oh, asante sana Sonko. Asante sana. Unatupatiaga kazi mara mingi. Eh, asante sana. Eh, leta kibiriti nichome. Wewe, msivute sigara hapa. Hiyo mtavuta baadaye. Bora nyumba ingare. Ah, huyu ni mtu aina gani? Sasa hii ni ngombe gani? Haya, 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 haya. Wewe na wewe uko na uchafu mingi namna hii. He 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 he. Yote ni uchafu na nikanywele. Ai ni nywele kila binadamu wako na nywele. Okay, sitaki uchafu hata wa nywele, hata vumbi sitaki kuona. Leave everything just as you find it. Na muache kila kitu venye ambavyo mlikipata. Sawa? Yes. Ndio tutafanya kazi bora mshahara iko. Sawa sawa. Na kesho mumealikwa kwa sherehe. Inugu inakaa namna gani? Ndapatia masheria mingi hata itufanye nini kazi. Tuliuliza kazi basi tufanye janta. Okay basi wao ndio watu wa kuosha na kwa basi waweza kuosha na wakangarisha hapa basi kila kitu kwa lile maskani. Na Jackie Chan alikuja kwa mduzi wake. Akapata mduzi ya yuko. Akaingia kwa ofisi akaanza kucheza na hapa basi na tutatu. Hey, yes mkubwa, mimi niliingia ndani. Atuliingia ndani. Unaona bako amenipasua zip. Pale mkubwa sio mimi ni funguo. Ndugu. Na saa hiyo mduzi amejam jua venye Jackie Chan ameweza kufanya. Kusababisha ajali barabarani. You did well this morning.
Thank you, sir. Know how many cars were damaged? I didn't have time to count. Unajua hapa basi bila shaka pale ni gari ngapi zimeharibika? Thanks. Unajua ni pesa ngapi tutaitishwa? Unajua ni pesa ngapi serikali inabidi iweze kulipa? Pesa mingi zaidi. Juu ya ajali ambazo uliweza kusababisha. Magari, maajari, hospitali, umefanya ajali kubwa sana. Wacha kwanza nipatie utu tutatoto wangu chakula. Sasa Jackie Chan alikuwa ametuchomoa. Jackie Chan alikuwa ametuchomoa kwa hivyo alificha ili mduzi asione. But sir, I was just doing my duty. Doing your duty. Get your hands off. Na. Tuko wapi? Tuko wapi tutatoto wangu? Wewe mkubwa, karibu kanyange hii. Sonko ge kanyanga hii. Tulitoka aje? Tulitoka kwa kwenda kukaa chini ya kakanyanga kitu. But munene tunakuanga tungapi? Tuwili. Lakini kucheki kumbe hapa basi ni pencil sharpener. Sio kare katato kengine. It's just your pencil sharpener. Lakini sasa alikakanyanga. Oh sir, how many sharpeners you got? Unakuwa toto tungupi. I've only got one in here. Tunakuwa tuwili. Albert! Nimekanyanga kwa kagide kanaitagwa Albert. Oi. Pole sana munene. Albert, ametuacha hayuko na sisi tena. Umewa Albert! You! Unarudi kwa traffic. Oi. Sasa Jackie Chan aliweza kurudishwa kwa traffic police. Kitu ambacho Jackie Chan anachukia sana. Hata hapendi mambo ya traffic. Kumbe sasa akina Richard Ngee ndio walionekana wakiendesha gari hapa basi na gari lao halina insurance. Gari lao hapa basi linaendeshwa na Richard Ngee, na Richard Ngee hapa basi driving license yake ile expire kitambo. Kwa hivyo aliambiwa waweke kando. Weka kando, weka kando, weka kando. Meru wakati mmoja Jackie Chan alisaidiwa sana na Sammo Hung. Alright, wakati mmoja hapa basi alisaidiwa sana na Sammo Hung. You just passed the red light. Give me a chance, sir. Mefanya makosa kubwa zaidi. Haya, nipatie driving license yako. Ime expire. Hey! Hauna insurance, umepita pandi mbaya. Huu jamani namjua, wacha tuongee na yeye. Huu jamani nilisaidie siku moja. Don't worry. Ni aje basi tunakumbuka tukipiga magaidi. Ni aje manono. Huko hai manzee tulisaidiana siku ile sana, hata ndio naambia hawa sijali. Umeendelea kunona, mimi ni kazi tu. Otherwise huyo driver wako akona makosa, lazima niandikie niweke ndani. Si ukumbuke ubeste? Hapana, mimi ni polisi. Nilikuwa polisi nikufanya kazi. Nugu hii andika chenye unaandika. Tunawajua nyinyi polisi. Mtu anaekaa ndani mpaka mamake na nyanyake. Mimi ni kazi nafanya. Hata kama ni mamangu naweka yeye ndani tu. Sasa bora hizi amekasirika zaidi. Basi waliweza kuandikwa makosa na